Sikiliza wewe, usitaki kumpumbaza bure, fight maize kazi. Alafu baya nikuulize kitu. Ah, niulize. Maana ilikuwa shasahau babu. Kwani wewe ulivooa ilikuwa jikua ni mwanangu? Maana sasa vile kila nikisikia hizi bei za mahari sio poa. Sioi. Mimi bwana nilivooa kipindi changu mimi, ndio mahari niliambiwa tu. Ah, kiasi kadhaa. Fresh ilikuwa fresh kipindi kile. Alafu ah, nikachakarika mwanamume ni na nini, mara huku nimeenda nimechora huku na huku, nimepiga kazi kuna huku nini. Ah, fresh nikapata mahari ngine nikachukua jiko. Ilikuwa simple tu. Ah, mwanangu sasa mimi nitasahau sana kuoa kwa sasa hivi. Sasa kwa nini ndio unataka kuoa? Ah, bei sasa hivi mahari mwanangu. Sikiliza, mahari ya siku tisha ushafahamu. Pengine unaenda kwa mwanamke unaambiwa, bwana sasa tunataka mahari milioni 3. Au milioni 3 sio ndogo huko. Milioni 3 akiumwa na mchinja, akifa unapiga supu. Sasa sikiliza. Milioni 3 lazima bora wenkane Honda. Ah. Garadeki. Ah. Utule masaa. Wewe. Sasa wewe utakuwa umeoa mke kwa 200,000 si 100,000. Ah. Milioni 3 mwanangu, bora nishe kwa rademu. Au unaonaje? Hakika pesa zote hizo unaenda unampa mwanangu family. Jana jiki yeye likifika ndani hovyo hovyo kabisa. Kwani nilikuwa nasikia vitenge, sijui vitenge visutu. Eh, visutu. Ah, visutu tu ndio watu wanavaa. Fresh. Eh, kanga za nini vile? Kanga za mkebe ndo habari ambayo huyu. Mshavi mzigo huu hapa. Kanga za kinini hizo? Laki mbili na nusu. Una kodi tu hunu. Yeah. Ah, angalia, zamani ilikuwa unachukuliwa tunavaa mkanzu wako, ushatoka kondeni na mboho, vaa koti tuanze tukao. Yaani sasa hivi mtu harusi miaka 3 naiandaa harusi ya mtu mmoja. Mwanangu pa sasa hivi tukija kwa da. He. Sasa hivi tukija wewe una mtoto wa kiume, ama mtoto wa kiume jiulize mie tu sasa hivi mahari like milioni 3. Sikwambii mwanao huyo akija kukua. Oh, utakuja kukimbia mwanangu. Sasa wapo kwa mfano sasa ndio ushaambiwa, ah bwana, katokezea mtu ali njoni yoe eh. Lakini mjane hataki, hana shangwe yani, yeye kawaida tu. Mjane ambaye hana mtoto. Ah, mjane naye mtu huo. Ndio naye mtu. Awe hana mtoto. Sasa sikia. Tuachane na mambo ya maharusi. Ushajua huko ngoma ngumu, kwa sababu sikizo ya mahari ndio kama tulivyozungumza. Mahari sio jambo la mchezo. Yaani mpaka unafikia chubu unataka unaoa, basi da. Yaani wewe ushamaliza kila aina ya kazi kwa maisha sasa hivi. Ndio unaoa ni unakuwa kama ushaingia uzeeni hivi, kama mzee kustaafu. Yaani maisha ni mazuri hii. Hapo ndio kuna maisha mengine kwa hapo, ya kwamba hapo sasa unaanza kizazi, unaanza kulea, kujenga, nini. Oh, kifupi si mchezo babu. Ah, sio poa. Lakini tuachane nayo. Sasa sikiliza kitu kingine. Wewe unaonaje sasa kwamba ndo hiyo kuoa kwamba mahari ili watu waoe au vijana waoe, mahari yapunguzwe au vipi? Lakini kabla mahari kupunguzwa, kwanza vitu viko bei, na moja inayofanya mahari yawe bei ni vitu. Ni vitu hakika. Sasa hapo mahari yapunguzwe au vitu ndio vipunguzwe? Vitu vipunguzwe, itakapopunguzwa vitu na ndipo mahari atakaposhuka. Eh bwana, sababu gani? Wewe unaweza kuambiwa kitanda laki 5 pekee yake, kitanda laki 5. Sasa ni masara. Kitanda laki 5. Nyinyi ndo wazazi bwana. Wewe mwenyewe mzazi usiulize. Sikiliza bwana, kitanda laki 5. Kitanda laki 5. Angalia, kabati milioni 1. Sasa. Cheki, nini hapo? Dressing. Dressing laki 5. Laki 5. Milioni 2. Haya. Hapo sijui kuna sanduku, sanduku la posta, sijui kuna barua ya sheha, sijui mzee, bibi yake sijui, kama milioni 3 hivi. Haya. Bali ya maandalizi ya harusi. Ndo hivyo babu. Tuachane nayo. Wewe unasemaje? Vipunguze vitu bei au mahari? Vipunguze vitu. Nakwambia vitakapopungua vitu bei, mahari mbona anashuka? Kwa hiyo akishuka na hata huo. Sasa sio kwani unaumwa. Ndio ushauri wetu. Na nipunguze hiyo vitu bei. Eh, hakika wanangu, hakika. Na mwenyewe nataka niongeze. Wa pili. Ah, sasa tena. Vikipungua? Mezania wani. Vikipungua? Eh. Siku unaenda kuoa msikiti huu na nenda huu hapa. Wewe tu. Poa, sasa tumalize kazi baba. Poa, shaanza kuchoka hapa.